Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu, ndugu zangu wapendwa watukufu Waislamu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na kwa sababu nakupendeni kwa ajili ya Allah, tueneze mapenzi baina yetu, baina ya Waislamu na Waislamu, baina ya ndugu, hasa ndugu wa damu, ndugu watoka nitoke, ili tupate kufanikiwa duniani na akhira. Kwa sababu ndugu watoka nitoke wakipendana, jamii vile vile itapendana, hatimaye Waislamu wote tutakusanyika katika khairi zilizokuwa nyingi katika maisha yetu na kesho akhira. Ndugu za Waislamu ni ndio kila kitu katika kujumuisha na kuwakusanya Waislamu katika umoja. Na unapokuwa undugu wa damu unaharibika, basi bila shaka familia zinasambaratika na Waislamu wanakufa kinguvu, wanakuwa hawana umoja tena. Na ndio maana leo nikaona nihusishe hadithi ya asubuhi ya leo, ndugu zangu Waislamu, kuhusu undugu, kwa sababu ni jambo baya sana kukata undugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yadkhul jannata qata, hata ingia peponi anayewakata ndugu zake. Kwa muradi huu, ndugu zangu Waislamu, naona namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam anaye wahyu yuha anasema kwamba pepo hana anayekata ndugu zake. Fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, yani mnapotopata cheo ndio inakuwa sababu ya kukata undugu na kuharibu, kufanya ufisadi katika ardhi. Basi ndugu zangu Waislamu, tuangalie jambo hili na tuangalie kwa ubaya wake vile vile. Usije kufananisha undugu na urafiki baina yako na marafiki zako. Yani undugu ni kitu kingine tofauti kabisa. Hata kama utafumbia macho undugu wako au ndugu zako, au kazibia masikio ndugu zako ukaona kwamba hawana maana, utakuta kuna pahala fulani nani damu yako haikuachili, inapiga kelele na inazirudisha hisia zako ya kwamba wewe una ndugu zako wa damu toka nitoke, na sio maadui bali ni ndugu ambao mama yenu ni mmoja, yani baba yenu ni mmoja. Bila shaka huwezi kukimbia. Hii ndiyo gundi ya nguvu ya kimungu Mungu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia iwe sababu ya wewe kwenda peponi au kwenda motoni. Amka ndugu yangu Muislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anasema, laysa almukafi bilwasil, mwenye kuunga undugu sio yule anaye yani lipiza. Yani mtu usifikiri kwamba kuunga undugu wako unamlipiza. Yani tusiwe na tabia ya wale ambao akinitembelea nitamtembelea, asiponitembelea simtembelei, akinipa nitampa, asiponipa simpi, akinifanyia ihsani, akinifanyia wema nitamfanyia, asiponifanyia simfanyii. Wengi sana katika hao wanaopima undugu yani na kwa vipimo hivi, yani undugu wa kunipa usinipe, nikija nitakuja, usipokuja siji, hawa ndugu za Uislamu hawatovuna isipokuwa ubaya katika mapenzi baina yao, bali itakuwa yani mapenzi makavu kavu magumu yasiyokuwa yana hisia zile za kweli zitokazo moyoni. Bila shaka ndugu za Uislamu, masafa baina ya nyoyo zao itakuwa ni mbali na daraja la mapenzi baina yao litavunjika. Hatimaye watakuwa watu, ndugu zangu Waislamu, waliokuwa wamekaa mbali mbali, bali mapenzi yao watakuwa mapenzi ya juu juu, kama sio kama hayajavunjika yakawa hakuna mapenzi kabisa. Ni dharuri sana ndugu zangu Waislamu tuweke mistari ambayo haitakiwi kabisa wakaivuka. Ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakusanya wewe na ndugu zako toka hapo mlipozaliwa, baba mmoja mama mmoja, na mmekaa miaka mkiwa ndugu shwari wenye mapenzi wenye kujumuika katika hayo mapenzi. Baba na mama wamefanya kazi ile kwa kubwa kabisa kuwakusanya katika familia moja, bali imezijenga nyoyo zenu na ikazikusanya zikawa kama moyo mmoja, mkipendana na shida zenu moja, mkajuana kwa hali na mali. Kwa hiyo ni dharuri sana ndugu za Uislamu tuweke mistari mekundu ambayo haitakiwi kabisa akaivuka, ikiwa ni mke au mume au binti au mtoto, kwa sababu hina yakbu wanapokuwa wameshakuwa watu wazima. Na wala usiwakubalie kabisa wakaja kuvuka mipaka hiyo ambayo mliiweka, mipaka ambayo inahusu ndugu zako wa kiume na dada zako vile vile, kwa sababu mushkila, matatizo mengi yanayosababishwa
kukata undugu ndugu za Uislamu mara nyingi hutoka katika mme au mke au watoto wa kiume au watoto wa kike, na inazidisha kuwasha moto katika nafsi za watoto wa ndugu wa damu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usikubali kabisa, tena kabisa kabisa, wasije kama ni watoto au mme au mke wakaingilia katika undugu au kulivunja lile jengo ambalo wamelifanyia kazi miaka mingi sana wazazi wako kulijenga. Na vile vile wasije kuendesha wewe ukaje kuwakata ndugu zako, au wao wakawa sababu ya kuvunja undugu uliokuwa baina yako na ndugu zako. Na ukija kuwaruhusu wakawa sababu ya kuvunja undugu huu, ndugu yangu Muislamu, basi bila shaka utakuja kuona kwamba jambo hili linakuja kuonekana katika watoto wako uliowazaa. Watakuja kugombana, watakuja kuvunja undugu baina yao, na hapo utakuja kujuta katika wakati majuto ni mjukuu. Kwa sababu uzuri wa undugu, ndugu zangu Waislamu, ni kumhisisha dada yako au kaka yako kwa thamani yake katika maisha yako wewe, kwa kumkumbuka, kumtamani, na vile vile uwe unamjua kwa hali na mali, katika mushkila wake, matatizo yake, unamsaidia. Uwe ni mkono ambao unaofuta machozi, uwe ni sikio lenye kumsikiliza, uwe ni lechozi linalotoka wakati anakuwa ana shida, na umsaidie katika hali na mali. Na uwe wewe ni gogo anapokuwa hawezi kutembea. Hapo ndio, ndugu zangu Waislamu, tunajenga undugu uliokuwa wa kweli. Kwa sababu undugu wa kweli, ndugu zangu Waislamu, sio majina yamejazwa katika birth certificate yako, cheti cha kuzaliwa, au katika pasipoti zenu majina yakifanana, au kama katika makaratasi ya serikali, labda majina yenu ni baba fulani bin fulani kifanana, wala sio namba za simu katika simu zenu za mikononi. La, undugu ni kitu kikubwa zaidi kuliko hivyo, ndugu zangu Waislamu. Nyie ni ndugu, yani lilikubebeni tumbo moja, likunyonyesheni ziwa moja, mmeishi katika nyumba ile ile, mmekula katika sahani ile ile, mmekunywa katika gilasi ile ile, na bila shaka mnazihifadhi kumbukumbu zenu toka pale utotoni. Kwa hivyo hatuwezi kabisa, ndugu zangu Waislamu, hata tufanye vipi, hatuwezi kuzifuta kumbukumbu hizi katika nafsi zetu, wala akili zetu, wala nyoyo zetu. Hata tukijaribu namna gani, basi hatimaye itakuwa kuna damu ambayo inayotembea katika nafsi zetu inatukataza kufanya hivyo, na hii damu inayotembea katika mishipa itatuhisisha kwamba lazima turudi katika undugu ambao wanao yani gawana na wewe damu ya baba yako na damu ya mama yako. Kwa hivyo epukana, ewe ndugu yangu, usije ukaupuuza undugu uliokuwa umejengwa na baba yako na mama yako. Kwanza kabisa, undugu aliyokusanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika familia moja, ujue hao Mwenyezi Mungu amekusanya pamoja nawe ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupime utaishi nao vipi, akupime utawastahimili vipi, akupime vipi utakuwa wewe ndio ni wa mwanzo kujenga undugu pale inapotokea tatizo baina yako na ndugu zako. Kwa hiyo anapokuja labda mke au mume au binti au mtoto wa kiume kuja kuingilia baina yako na ndugu zako, kuingilia baina yako na watoto wako, kuingilia hasa baina yako na ndugu zako toka nitoke uliozaliwa nao, usimruhusu kabisa, kwa sababu huyu mume au huyu mke ni wageni katika familia, na si ajabu kuna siku wakaondoka wakawa hawapo katika familia, itakubidi urudi tena kwa ndugu wale ambao uliowaacha au aliyekuwa sababu huyo mume au huyo mke kukata. Kwa hivyo angalia sana, nasema tena, mke au mume ni wageni katika familia, lakini wewe na ndugu zako leo mna miaka 30 pamoja, mna miaka 50 pamoja, kwa nini aje huyu mgeni leo ana miaka 10 au miaka 2 au mitatu aje uvunje undugu? Yani kama vile wewe umekaa unajenga kasri au jumba kubwa kabisa au nyumba nzuri katika nyumba unayopenda, unaijenga miaka 10, miaka 20, alafu anakuja mmoja anakuambia mimi naivunja, au kwa siku moja anakuja kuivunja. Na ndivyo hivi, ndugu yangu Muislamu, unapompa fursa au ruhusa huyu ambaye amekuja ni mgeni katika familia kuja kuvunja undugu ambao baba na mama wamekaa wanaujenga leo miaka 30, miaka 40, miaka 50. Kwa hivyo jasho la mama linakwenda bure, na wewe unakubali hivyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, fa iyyaka thumma iyyaka an tufarrita bi ikhwanik au akhawatik,
Ewe ndugu yangu Muislam, angalia tena, angalia tena, angalia, usiwe sababu ya kukata undugu kwa namna au nyingine, wala usiruhusu sababu za dunia zikawa sababu za kuvunja undugu. Nasema undugu wa damu, undugu wa damu ni kitu kikubwa kabisa ndugu yangu Muislam. Mume anaweza kuja mwingine, mke anaweza kuja mwingine, lakini ukiwaacha ndugu zako, nani atakuja pahala pa kaka yako? Nani atakuja pahala pa dada yako? Nani atakayekuja pahala pa baba ukimkosa baba? Kwa sababu mara nyingi unapomkosa ndugu, unapokuwa umemkata ndugu yako, bila shaka utawakata baba na mama, kwa sababu wewe umejiamulia kuja kukata undugu, au umeipa ruhusa dunia ije kuvunja undugu ambao leo miaka 30 miaka 40 ndugu baba yako na mama yako wanaujenga. Na nafikiri ndugu yangu Muislam, baba na mama wanajitahidi sana waone katika maisha yote mpaka wanazikwa, waone kwamba watoto wao wamekusanyika. Ndio maana wazazi wengi sana, ndugu zangu Waislamu, wanapokuwa wanafariki au katika maradhi yao ya mwisho, ikiwa watoto wao wamekusanyika, wallahi wanakufa wakiwa na raha. Lakini ikiwa katika familia yao kuna watoto ambao wamegombana, wamekasirikiana, na wanaondoka wazazi walikuwa wakiwa wamebeba katika nyoyo zao mambo makubwa, ndugu zangu Waislamu, masikitiko makubwa, hawa watoto tunawaacha wamevunjana, wamekatana, wamegombana, sijui itakuwaje maisha yao, itakuwaje ikiwa sisi tuko hai wamegombana, baada yetu itakuwaje? Wanaondoka wazazi wakiwa wana huzuni, wana majonzi, na wanaogopa sana, sijui itakuwaje maisha. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu Waislamu kwamba baba na mama, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawachukue wakiwa wana raha zao, wanastarehe, wameacha watoto wao katika mkono mmoja, wanapendana, wamekusanyika katika mahabba lillahi fillahi, wanajitahidi sana, makosa mengi wanayafumbia macho, makosa mengine wanayazibia masikio, makosa mengine wanayanyamazia kama vile hayakuwa, ili undugu upate kuendelea. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahabba an yubsata lahu fi rizqi wa yunsa lahu fi athari falyasil rahima, atakayependezewa ya kwamba yeye apanuliwe riziki yake na atajwe baada ya kufa kwake, athari zake zibaki baada yake, basi aunge undugu. Basi tuogope ndugu za Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum, asema je mnapopata cheo basi ndio inakuwa sababu ya kufanya ufisadi katika ardhi na mnakata ndugu zenu, basi Mwenyezi Mungu anasema, ndugu za Uislamu, hao ndio aliyowalani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena fa asammahum akawapa uziwi wa a'ma absarahum, tena akawapa upofu kwa hawana aoni haki wala hawasikilizi haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukusanye katika khairi. Na ndugu zangu, tushikamane, tupendane, lillahi fillahi, ili tukusanyike katika dhillillahi yawma la dhilla illa dhillu, tukusanyike katika mahabba lillahi fillahi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atukusanye pamoja katika kimvuli chake, katika siku hakuna kimvuli isipokuwa chake. Alikuwa ndugu yako Rashid Ashukir, akikupenda sana, akikupendea pepo ya ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pepo yake akisema, mkono kwa mkono hadi peponi.